Hii ni Elimu Mtandaoni TV. Mimi naitwa Michael Chalange. Karibu katika lecture ya physics. Hili ni swali letu namba 2. Tunaambiwa to obtain the binding energy of the nuclear iron tuna bismuth kwenye unit ya mega EV. Nilishakwambia sometimes unaweza kupewa swali ukaambiwa kabisa uli express in terms of mega electron volt. From the following data, mass of the hydrogen atom ni hapa. Kumbuka na care must be taken. Ukiambiwa mass of the hydrogen atom ni sawa sawa na mass of the proton. Care must be taken. Mass of the hydrogen atom ni sawa sawa na mass of the proton. Tumepewa value yake in terms of arm. Mass of the neutron tumeshapewa. Mass of the iron atom tumepewa na mass of the bismuth atom tumeshapewa. Lakini mwishoni huko nakwambia can also calculate binding energy per nucleon in the two cases. Okay? Binding energy per nucleon. Hapa inamaanisha umeshapata binding energy ya iron, umeshapata binding energy ya bismuth. Huko chini pa nucleon maana yake ile binding energy uliyoipata divided by nucleon. Nikisema nucleon ni sawa sana mass number. Kwa hiyo binding energy pa nucleon ya iron maana yake chukua ile binding energy gawanya kwa mass number ya iron ambayo ni 50 ngapi? 56. Na binding energy pa nucleon ya bismuth ile binding energy uliyoipata gawanya kwa ngapi? 209. Kumbuka nucleon maana yake ni sawa sawa na mass number. Nucleon ni sawa sawa na mass number. Alafu kitu cha msingi kingine ni hiki huku chini. 1 arm ni sawa sawa na 931.5 mega EV. Hii mara yake hatutopata shida sana, hatutopata kazi. Ukishapata tu ile mass defect unazidisha na 931.5 utakuwa tayari umeshapata nini? A binding energy. Hakuna tena haja kupeleka sio kwenye kilograms ni nini? Kitu kingine cha msingi unachotakiwa kuelewa, hii hapa unaweza ukapewa kwenye swali pale pale ama ukapewa kwenye the front page. Kwenye front page ya mtihani wa physics kuna pale kuna list of constant. Kwa hiyo unaweza ukapewa katika front page. Kwa hiyo ukipewa mtihani soma swali vizuri. Ukiona hajaandika hiki kitu nenda kaangalie kwenye front page. Je, kuna list of constant nimepewa 1 arm in terms of mega EV au nimepewa arm in terms of kilogram? Hapo ndo utajua kwamba swali lako utalisolve vipi. Kwa naomba unoti hizo data hapo, noti hizo data ili tuweze kulifanya swali. Okay. Kesi ya kwanza tunaanza case 1, tunaanza na iron. Iron 56 tunaanza na iron. Asa huyu iron huyu ndo anakuwa kama nani parent. Huyu ndo anakuwa kama ni parent nucleus. Kwa hiyo mass of the parent nucleus capital M, mass of the parent tunayo mass of the parent ni 55.934939 am. This is parent. Alafu mass of the daughter, mass of the daughter A ni sawa sawa na mass of neutron plus mass of the hydrogen. Kumbuka mass of the hydrogen ndio ni sawa sana kusema mass of the proton. Nimeshazungumza swali. Na in case kama swali angetupa na mass of the electron, basi hapa tungejumlisha na mass of the electron. Lakini kwenye swali letu hatujapewa electron, kwa tuna neglect nini? Electron. Ambapo unatakiwa ujue, je, mass of the hizi neutron ziko ngapi katika iron? Je, hizi proton ambazo ni hydrogen ziko ngapi? Okay? Kwa hiyo hapa tunajua kupata number of neutron nachukua mass number natoa na atomic number. Kwa hiyo 56 minus 26 the answer is 30. Kwa hiyo nachukua 30 nazidisha na nini? Mass moja ya neutron ili nipate total mass of the neutron. Na mass of the neutron ni 1.008665. Plus mass of the hydrogen ni sawa sana mass of the proton. Mass of the proton ni sawa sana atomic number. Kwa hiyo total mass itakuwa ni 26 minus zidisha kwa mass of the proton ambayo ni 1.007825. Mass total mass of the daughter, total mass of the daughter inakuja 56.4634 amu. Kumbuka kupata mass defect
kupata mass defect. Nachukua kubwa toa ndogo in calculation. Naomba uninote hapo kwenye calculation. Chukua kubwa toa ndogo. Kwenye definition tunasema parent minus daughters. Kwa hiyo kubwa ni huyu hapa. Kwa hiyo nachukua 56.464 minus parent 55.934939 mass defect tunapata 0.52 84 61 am. Kwa hiyo tayari tuna mass defect. Kupata binding energy unachukua hii mass defect unazidisha kwa ngapi? 931.5, kwa sababu hiyo ndio imetolewa kwenye swali. Binding energy hii ni sawa sawa na nachukua mass defect 0.52 84 61 na mazidisha na ile 931.5, kwa hiyo direct jibu litakuja in terms of mega EV. The answer is approximately equal to 492.26 mega EV. This is the binding energy. Naomba nimalize kabisa na kile kipengele cha chini kilikuwa linasema tutafute binding energy per nucleon. Kwa hiyo per nucleon binding energy namaliza kabisa binding energy per nucleon nachukua hiyo binding energy nagawanya na mass number ya ion ambayo ni 56. The answer is 80.79 mega EV. The answer still in mega EV. There's no need to write per nucleon. Okay, there is no need to write per nucleon. Naomba utajaribu kufanya mwenyewe kile cha kwenye bismuth. Sawa, ile nyingine iliyobakia. Kumbuka swali kwa nataka tutafute ya iron pamoja na bismuth. Sasa hiyo na kuandikia majibu yake. Ukisolve hilo ya bismuth iliyobakia. Okay, ya this tumia njia ile ile kama ambayo mimi nimeisolve kwa ajili ya iron. Binding energy utapata, ukisolve utapata jibu 1640.26. Naomba ujaribu na per nucleon the answer is 7.8480 mega EV. Naomba cha kufanya wewe fatisha njia ile ile ambayo nimeitumia mwanzoni, tumia pia kwa huyu hapa. I hope utapata haya majibu. Naomba niangalie example number 3. This is the example 3. Usiogope kwamba equation inaonekana kubwa sana, hamna kitu hapo. Ni swali la kawaida kabisa. Ijimradi ulinisikiliza vizuri toka mwanzoni, hili swali halitokupa shida kabisa. Kwa hiyo tunasema calculate the total energy released by 1 gram, okay? By 1 gram of uranium undergoing fission by this reaction neglecting the mass of the electrons. Na umepewa mass ya kila atom hapa au kila element. Sasa katika hili swali letu tunachokifanya mass ya mkono wa kushoto, hizi hapa, hizi ndio zinakuwa kama ni mass of the parent m kubwa. Kwa hiyo utachukua mass ya huyu jumlisha mass ya 1 neutron. Hapa usije tena ukachukua sui uranium, unachukua 92 ambao ni number of proton, unazidisha sana mass ya proton. Alafu number of neutron ni 235 toa 92 upate number of neutron, uzidishe na idadi ya neutron na mass of the neutron. Hatufanyi hivyo. Katika swali hili chukua mass ya uranium kama uranium, jumlisha na mass hapo mwambua ni a single neutron. Kwa take mass of this jumlisha mass ya huyu, neutron ni moja tu. Tafadhali naomba usifanye hayo makosa. Maswali yaliyopita yalikuwa tofauti kidogo. Tunaambiwa huyu tutafute, swali lililopita tunaambiwa tafute binding energy ya, labda let's say ya uranium au binding energy of the iron, kwamba iron ikidisintegrate inavunja hiki na inavunjika katika neutron pamoja na proton. Ili swali liko tofauti. Swali hili chukua huyu mass ya huyu jumlisha mass ya huyu, hii ndio inakuwa ni mass of the parent au actual mass. Alafu mass of the byproduct au mass of the daughter, chukua mass ya huyu
jumlisha masi ya huyu, jumlisha na masi. Hapa umeambiwa ni 2 neutroni. Kwa hiyo ile masi ya neutroni utazidisha mara ngapi? Mara 2. Mass of the neutron utazidisha mara 2 kwa sababu hapa kuna ngapi? Kuna 2. Alafu 7 electrons. Angalia hii statement ndugu yangu. Neglecting the mass of nini? Electron. Kwa kwenye kutafuta mass of byproduct, electron tuta neglect. Lakini in case tungekuwa tumepewa mass of the electron, kwenye kutafuta mass of the byproduct is mass of the electron ungezidisha mara ngapi? Mara 7. Care must be taken. Care must be taken. Kwa hiyo chukua masi ya huyu na huyu, hiyo itakuwa ni parent. Masi ya huyu jumlisha masi ya huyu, neutron hakisha unazidisha mara 2. Huyu tumeambiwa tu neglect. Ukizijumlisha hapa na ambapo data zote hapa zipo, ni hii ni U ambayo ina represent atomic mass unity. Kwa hiyo kupata mass defect, kupata mass defect, chukua masi kubwa, toa na masi nini ndogo. Chukua masi kubwa, toa na masi nini ndogo. Kwa hiyo mass defect tutachukua mass of the parent wala mkono wa kushoto, na tunachukua mass of the daughter wala upande wa kulia. Angalia kubwa ni ipi, toa, utapata mass defect. Utapata mass defect. Mass defect utakoipata, kumbuka hapa ametuambia 1U ni 1.66 times 10 to negative 27 kilogram. Nilikwambia kutafuta binding energy kama amekupa hiki kitu, hii utatumia ni sana mc square. Kwa zile mass defect zidisha na hii huyu hii namba kupeleka kwenye kilogram, utazidisha na c square, utapata energy in terms of nini? Joules. Utapata energy in terms of joules. Mass defect ambazo ziko in terms of atomic mass unit, zidisha na hii hapa kupeleka kwenye kilogram, zidisha na c square, utakuwa umepeleka kwenye nini? Kwenye joules. Sasa hiyo energy tulioipata ndugu yangu ni energy ya atom moja ya uranium. Hiyo ni binding energy ya a single atom. Tumeambiwa tutafute total energy ya 1 gram of uranium. 1 gram. Ile tulioipata hapa ni ya a single atom. Cha msingi katika 1 gram kuna how many atoms? Kwenye 1 gram kuna how many atoms? Number of atoms sana number of mole zidisha kwa Avogadro. Number of mole ni masi over molar masi zidisha kwa Avogadro. Masi ndo hii hapa sasa, moja na gawanya kwa molar masi. Molar masi yulene mtulopewa ni 235 na zidisha na Avogadro ambao ni hii hapa 6.02 times 10 power 23. Hapo utapata number of nini? Atoms. Hapo utapata number of atoms. Hii masi ikitokea umepewa kwenye kilogram, basi hakikisha unaipeleka kwenye gram, ndio unagawanya na hii namba ambayo ni 235. Okay? Sasa hapa ukisolve utapata number of atoms. Kumbuka hapa juu tumepata energy lakini ni ya atom moja. Kwa kupata total energy, kupata total binding energy, tunachukua hii number of atoms hapa, jibu la hapa, utazidisha na hii energy ya atom moja, ndio utakuwa umepata total energy. Naomba nirudia hapo tena. Naomba nirudia. Care must be taken. Narudia. Care must be taken. Ukipata binding energy kwa njia ambayo nimekuelekeza, utapata binding energy ya a single atom. Kumbuka katika swali letu tumepewa masi ambayo ni 1 gram of uranium. Tutafute total energy ya 1 gram. Ile 1 gram itafuta number of atoms, na kutafuta number of atoms tunasema number of atoms sasa number of mole times Avogadro. Number of mole ni mass over molar mass. Chukua masi ambayo ni 1 gram, gawanya kwa molar mass, zidisha kwa Avogadro, utakuwa umepata number of atoms of uranium. Zile number of atoms zidisha na ile energy hapa juu uliyopata, ndio tutapata nini? Total energy. Naomba ili swali ulijaribu vizuri. Ukilijaribu vizuri, naomba tulia ulifanye, jibu lako litakuja 8.53 times 10 power positive 10 joules. Asante sana kwa kunisikiliza. Maswali katika hii part yapo mengi sana. Nitakupostia maswali mengine, sawa, utayaona kwenye screen yako.
alafu utayajaribu kwa muda wake. Itakuwa ni maswali pamoja na majibu. Asante. Unaweza uka subscribe katika channel yangu ya YouTube Elimu Mtandaoni TV. Vile vile napatikana katika Instagram, Facebook na Twitter kwa Elimu Mtandaoni.